Yanga. Mtu maji. Haya nakwambia tena kwa Simba hii, kwa Simba hii, kwa Simba hii kwa miaka hii yote. Kwanza kimataifa tunafika nusu finali. Tunacheza nusu finali mwaka huu tukijalio. Sasa nyie Yanga bakieni huko huko. Usiongee nao hao. Hao Yanga. Hao watu tusumbua akili zetu. Alafu inatakiwa kwanza mushushe pressure zenu kwa sababu sisi wana sisi. Tunaona sisi tumenyamaza kimya lakini ah, kwa sababu gani simshajua kama sisi ndio mabwana zenu? Sisi ndio mabwana hapo kwenye taifa hili la Tanzania. Mama yupo, alafu wanawake tunawakuta tu. Ujana, kwa hiyo yani tunasema tena sisi mabwana, sisi tunabaki kwa mabwana. Nashukuru sana wale daktari. Sisi mabwana wa nchi hii. Mabwana. Sisi mabwana wa nchi hii na tunasema tena kwa Yanga ile. Ile kwa zikili uchi. Sisi tunawafunga hata tu kama tunatoka usingizini. Bora nikamwona nani azikika kwa chama. Azikia na kitu gani hana jambo? Azikia. Mashuti anapiga juu. Sisi tunapiga golini. Na mashuti umeona shuti la kibuneni? Kibuneni sikapiga shuti hapa na huko. Hamna mbwa. Yaani kama ni daa pale. Kama ni daa kaenda kumtungua mtu Morogoro. Mtu Morogoro kaenda kutu, yani katunguliwa kule kule Morogoro. Sio hapa. Tuacheni sisi na taifa letu. Jamani sisi wana Simba. Tumeshusha pressure. Wana Yanga. Lakini kesho nadhani sijui kama hakutokuwa na maziko.